Hello, hello, hello. Karibu tena katika mwendelezo wa darasa letu hili la jinsi ya kuweza kutumia mtandao wa internet kukuza na kuendeleza biashara zetu na kutengeneza kipato kikubwa kikubwa sana. So katika video zilizopita tumeweza kujifunza skills tofauti tofauti za kuweza kutumia kwenye mtandao, na hatimaye sasa katika video hii namba tatu tunajifunza mbinu au technique au tools za kutumia kwenye mtandao kukuza biashara yako na hatimaye uweze kutengeneza kipato kikubwa sana. Jina langu ni Pius Jusimile. Karibu sana katika video ya siku ya leo. So technique za kuweza kukuza biashara yako au tools ni zipi ambazo unatakiwa kuzitumia? Mtu anaweza kujiuliza kwamba ni tools gani ambazo nataka nizitumie au ni technique zipi ambazo nataka nizitumie. Kwa hiyo kama wewe ni mtumiaji mzuri wa mitandao hii ya kijamii, unaweza unaelewa kabisa ninapozungumzia kuhusu Facebook page, unaelewa ninapozungumzia YouTube channel, na unaelewa ninapozungumzia blog. Kwa hivyo ni vitu ambavyo watu wanaviona tu, wanasoma makala tofauti tofauti za watu tofauti tofauti katika blog, wanaangalia YouTube channel muziki, wanaangalia taarifa tofauti tofauti kupitia YouTube channel, lakini pia katika Facebook page wana like page tofauti tofauti kwa sababu kuna vitu ambavyo wanavipata katika zile page. Ngoja nikwambie, jinsi ambavyo wewe ni mfuatiliaji mzuri wa hivi vitu katika mitandao hii, basi wewe mwenyewe unaweza kumiliki mitandao hii. Na baada ya kumiliki mitandao hii, nitakufundisha jinsi gani ambavyo sasa unaweza ukamonetize, jinsi gani ambavyo unaweza ukaitumia mitandao hii kuweza kutengeneza kipato. Kwa hiyo uweze kutengeneza kipato kupitia mtandao, hasa mtandao wa Facebook na YouTube au blog yako, ni lazima umiliki vitu kama hivi. Kwa kitu cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa uwe nacho ni Facebook page. So Facebook page ni kitu cha muhimu zaidi na ni uti wa mgongo katika biashara yako ya mtandao, hasa unapotumia mtandao hasa wa Facebook. Lakini pia lazima uwe na YouTube channel. Unaweza kuwa na mtandao wa Facebook page peke yake, lakini pia nitakushauri zaidi uwe na YouTube channel yako ili viweze kusaidiana na hiki, ili uweze kutengeneza kipato kikubwa zaidi. Lakini pia blog ni kitu cha msingi zaidi, kwa sababu blog of course ni mfumo wa website, lakini blog tunatumia kuandika makala tofauti tofauti za kuweza kuwaonyesha watu jinsi gani ambavyo wewe ni mtaalamu wa kitu fulani. Kunawezekana kabisa wewe labda ni daktari, unazokuwa unaandika makala tofauti tofauti za magonjwa tofauti tofauti, na jinsi gani mtu anaweza akaondokana na tatizo fulani, jinsi gani mtu anaweza akazuia magonjwa fulani, ukawa unaandika kila siku. Unawezekana wewe ni mwalimu, lakini ukawa unaandika kila siku kuhusiana na masomo yako ambayo unafundisha, na hatimaye katika blogi yako hiyo ukaanza kutengeneza kipato kwa kuuza bidhaa ambayo ni ebook. Kama nilivyokuambia mwanzo, unaweza kutengeneza kitabu chako katika mfumo wa ebook, kwa sababu watu wanatembelea blog yako ya wanapata elimu tofauti tofauti, hasa wanafunzi na walimu, basi wanaweza kununua kitabu chako kuhusiana na somo fulani, na hatimaye hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutengeneza kipato. Kumbuka Tanzania hii ina watu wengi sana. Sasa hivi Tanzania imekuwa na watu wengi sana wanajiunga na mitandao hii ya internet, kwa hiyo inakuwa kwa kasi kubwa sana. Sasa hivi ukimtaka mtu vizuri, unampata Instagram, unampata kwenye Facebook, unampata kwenye YouTube, ndio sehemu ambazo watu wana hang sasa hivi. Kwa maana nakwambia, ili uweze kuuza bidhaa fulani, usikae nayo nyumbani, toka nayo nje, nenda sema popo walipo walipo watu wanaohitaji ile huduma. Na ukishafika pale, ndivyo ambavyo unaweza ukatengeneza kipato zaidi, na watu wakajua unauza bidhaa ile, na hatimaye wakaweza kununua kutoka kwako. Kwa Facebook page, YouTube channel, na blog ni vitu vya msingi zaidi katika biashara yako ya mtandao. Kwa hiyo kama una bidhaa yako aina yoyote, kama una huduma yako aina yoyote, uepuki kuwa na hivi vitu. Lazima hivi vitu uwe navyo. Kwa hiyo inawezekana kabisa unajiuliza utatengenezaje Facebook page, inawezekana kabisa unajiuliza ni YouTube channel gani unaweza kutengenezaje YouTube channel, lakini pia inawezekana kabisa unajiuliza nitatengenezaje blog, mbona nasikia ni gharama kubwa sana kutengeneza blog na vitu kama hivyo. Ngoja nikwambie kijana mwenzangu. Nitakufundisha hatua kwa hatua jinsi gani ambavyo unaweza kutengeneza Facebook page, jinsi gani ambavyo unaweza kutengeneza YouTube channel, jinsi gani ambavyo unaweza kutengeneza blog. Nitakufundisha na utaweza kutengeneza wewe mwenyewe kwa kutumia simu yako ya mkononi, kwa kutumia kompyuta yako ulionayo nyumbani ambayo labda inawezekana haina kazi, unatumia kuangalia movie tu. Nitakufundisha jinsi gani unaweza kutumia hizo device na kuweza kutengeneza platform zako hizo hapo. Kwa hizi platforms zinafanyaje kazi? Of course katika video ya 4 nitakuelekeza jinsi gani ambavyo hizi platforms zinafanya kazi na hatimaye ukaweza kutengeneza kipato. Lakini kwa ufupi ni kwamba tunapotengeneza hizi platform hizi, maana yake hizi platform ni platform za wewe kuweza kukusanya list yako. Ni platform za kuweza kutengeneza list yako. Kwa hiyo ukiangalia katika Facebook page ni lazima of course katika Facebook page watu wana like, unaongeza idadi ya watu, maana yake hapa ni number of people. Kwa unapokuwa na watu wengi zaidi kwenye page yako, ndio ambapo unaweza kutengeneza biashara kubwa zaidi. Lakini kwa sasa hivi is not the case. Hata kama page yako ina mtu mmoja,
you can make a lot of money, kwa sababu nitakufundisha jinsi gani ya kuweza kutengeneza Facebook ads ambayo utaweza kulenga watu wengi zaidi, hata wale ambao wako kwenye Facebook page yako, na hatimaye waweze kuwa wateja wako. Nitakufundisha, na it's very very interesting, na hiki kitu kimenisaidia sana, kwa sababu nilitengeneza Facebook ad, kuna hiki na kita ad, tangazo la Facebook, nikalipia dola mbili tu, nafikiri dola mbili, dola tatu, ikifika dola tano, nikapata maelfu na maelfu ya watu na wakaja kununua bidhaa yangu, na kati kwenye peji yangu nilikuwa sina watu wengi. Kwa hivyo ndivyo ambavyo system nafanya kazi, na nitakuonyesha actually hatua kwa hatua jinsi ya kuweza kufanya. Lakini pia YouTube channel unakusanya subscribers. Kunapokuwa unaweka video tutorial tofauti tofauti za huduma unayotoa au za biashara unataka kuifanya, unatoa huduma, unatoa tutorial tofauti tofauti, unatoa video tofauti tofauti, na unaweka kwenye channel yako, ndivyo ambavyo kila siku watu wana like, wana subscribe kwenye YouTube channel yako, na unatengeneza listi. Na unapotengeneza listi ya watu, ndivyo ambavyo unaweza kutengeneza biashara kubwa zaidi, kwa sababu kuna msemo unasema money is in the list. Kwa hiyo kama huna list, that means you cannot make a lot of money. Kwa lazima utengeneze list ya watu wengi zaidi, na ndivyo ambavyo utatengeneza pesa nyingi zaidi. Nitakufundisha jinsi gani unaweza kutengeneza list kwa kutumia software tofauti tofauti, hasa katika software ya kutumia, kwa mfano katika Facebook kuna software ambayo tunaitumia inaitwa ManyChat software, na hiyo nitakufundisha jinsi gani unaweza kuitumia, na hatimaye kucollect subscribers wengi kwenye list yetu, na hatimaye tuweza kutengeneza kipato kikubwa kikubwa zaidi. Lakini pia katika blog, unapopata watembeleaji wengi katika blog yako, ndivyo ambavyo unaweza kutengeneza fedha zaidi. Kwa nitakufundisha jinsi gani unaweza kutengeneza post kwenye blog yako, na hatimaye ukadrive traffic kwenye blog yako, na watu ukapata watu wengi zaidi wa kutembelea blog yako, na hivyo ndivyo ambavyo tunatengeneza pesa kupitia mtandao. Kwa hiyo kuna formula ambayo ni rahisi sana ambayo nitakufundisha kwa mchoro kabisa, ni jinsi gani ambavyo unaweza ukadrive traffic kwenye biashara yako, na ile traffic ukatengeneza engagement mle ndani, na hatimaye ikaweza kutoa pesa. Kwa hivyo ndivyo ambavyo tunafanya kupitia mtandao, na it's very very interesting technique. Ni rahisi sana, unafanya ukiwa kitandani kwako, unafanya ukiwa umekaa kwenye kochi yako, unafanya ukiwa safarini, kila sehemu unaweza kufanya biashara hii, na hatimaye ukatengeneza kipato kikubwa huko kuendelea na maisha yako mengine. So asante sana kwa kuangalia video hii. Ni kuahidi katika video inayofuata nitakuonyesha sasa jinsi gani ambavyo kila kitu kinafanyaje kazi, na kinaweza kudrive vipi traffic katika biashara yako, na hatimaye ukatengeneza kipato kikubwa. So asante sana kwa kufuatilia video hii. Mimi ni mwalimu wako Pius Juice Mdelie, mwasisi wa piusjuice.com, let us live .com lifestyle. Ndio muda sasa umefika wa sisi kuishi maisha ya .com lifestyle. Kwa hiyo huna haja tena ya kuhangaika, huna haja ya kuhangaika huku na huku. Unaweza kukaa nyumbani kwako na simu yako na kompyuta yako, tablet yako, ukatengeneza kipato ukiwa nyumbani kwako. So asante sana, tukutane katika video inayofuata. Peace.